hivi, Equity imeniuma pia zaidi. Na hii message inaendea kwa core principles za Azimio. Ya kwamba ni kitu pain. Maina Njenga akipelekwa akipelekwa hapa nini? Akipelekwa CD quarters. Karibu four principles walienda kumuona. Lakini sisi tukishikwa mpaka jana kipelekwa na kuru iko wale walienda wakina Kioni. Lakini mimi nikishikwa inakaa ni kama umbo fulani amepelekwa station. Unaona? Inakuanga aje kwani iko jina fulani mimi pia niite Njoroge ndio watu wakuje? Ama niite Mwendo ndio watu wakuje? Unaona? Hii kitu inaniuma na sasa hivi jana wangu wengi ambao walianza hii struggle ya bunge la wananchi ndio tulianza hii struggle. Au watu wengine wametupata kwa hii struggle. Vijana wangu saa hii wengine kama 20-30 wako industrial area, wengine washafungwa kwa kamiti, wengine wanasafa. Kama mimi Gaucho ambao najulikana ndio nakaa hivi na bembeleza kutolewa na wale wajulikani. So mimi nasema hivi na nasema kama muta change, kama muta badilika hii ni ya yenyu. Kwa sababu mimi najua mtu genuine hapo ndaludinga. Iko wale wako close na yeye hapo wanaona ni kama wananyang'anywa political mileage ambayo mimi siko hapo. Mimi nasema bila kunini. Kama hiyo part kama vile vijana wangu wanahangaishwa na watu wa bunge wanahangaishwa, Jakaranda wanashikwa juzi 14. Babu Wino ndiye ameshinda akipiga simu, akishughulika. Wengine wanasema tu wengine si maana, ni wa maana na wanakaa karibu na Raila Odinga. Mimi nasema kama itakuwa hivi, then mimi naomba Mwenyezi Mungu hii partisan ifaulu. Isipofaulu, then muite maandamano ya pili, then itakuwa mimi nitawatakia mazuri mbele kwa sababu lazima tutaritiwe the equal. Na example, juzi former president Uhuru Kenyatta amesema mimi nataka ni meet na huyu Gaucho. Hakuna mtu anazungulika ni meet na yeye, na wanajua vizuri mimi siwezi toka tu direct niende kwake. Ingekuwa ni Odinga amesema nataka kijana mwingine aitwa Kamau ama mwanamuziki fulani anataka kunini, saa hii angesema sikulikuwa na pelekewa Raila Odinga na apewe hiyo kitumesemekana. Lakini jujina ni Kijaluo, then bado kona inakuwa mingi, watu wanani kama unaenda kusucceed. Mimi nasema hivi na nasema bila kunini ya kwamba enough is enough. Si eti zile wimbo example Emma Jalama akitoa wimbo na ni wimbo mzuri iwezi performiwe kwa nini ya Azimio, lakini mtu akijitoa Njoroge ama Mwende akitoa wimbo hiyo inapigwa. Kama Calligraph ametoa wimbo na ni wimbo mzuri, jina yake inafanya hiyo wimbo yake hizi lipwa na hizi performiwa nyipo paje ama Emma Jalama akitoa wimbo na jina yake ni nini. Lakini mtu akikuja hata kiimba imbo ya ujinga na inataja Raila na kabila si ya Raila, sasa huyo mtu afai kushughulikiwa. Mimi nasema hivi, kama mtachukua watu wa bunge ndio walianza hii safari.